Rudi August hii tufunze, lakini hakuweza. Kwa familia, shairi hili ni la baba, na nitasema tupeji tatu peke yake. Omurwa tulikupenda, mwalimu tukakuamini, Mola pia kakupenda, pema kakulaza peponi. Ghafla ukaondoka, kabla ya kokazini, Omurwa wetu metuacha. Mwalimu mwema umetutoka, utaenda kufunza nani? Haraka kifo kukufika, leo alazwa kaburini. Machozi tele yafurika, twajua wenda mbinguni. Omurwa wetu mwalimu wetu menda, Mola atakula kibinguni. Mule malikia wakulinde, kwa penzi lao la dhamana. Raha tunatumekonda, maisha yetu tabani. Omurwa alinifunza kuimba mashairi, na leo nimemuimbia alale salama. Asanteni. Muyamono sana. Tairas. Sukamoto. Mwano kuru kutairas. Aba mwabobons. Sukarogo. Aba hiri ba tairas. Mwensi pimuacha. Njumu wakwivicha no mwano yu. Egerinerate koramu atipi.